United States of America. Na mkantega skate afu nikala mueleka. In this Africa, we have resources. Naona mjuskafiri amefika mpaka kwenye msosi. And the mountain Kilimanjaro. Na umnase manati kila anaye kuomba jelo. Poor higher development. Pua lazima lisogeleane na kidevu kianguka kwenye simenti. About national flag. Na umlambe buti aliye haribu flash. Take care for all. Afu